huyu kijana tushampatia milioni tano tayari na serikali itampatia nyumba mzuri. Mbali na ile nyumba tumejenga hapa, tutampatia nyumba mzuri huyu kijana. Sasa tutampatia mjane wake. Na tutapangana na wanariadha pamoja na wachezaji wale wengine wote, so that we can support our sportsmen and women. So otherwise mimi naungana na wale wanasema tufupishe, kwa sababu hii mahali ni baridi, tuseme ukweli. Hata huyu Rigiji ameniambia siku ile nakuja tena hapa nimwambie ndiye asikuje. Anasema hii dunia iko ngumu sana. Lakini kwa watu wa sehemu hii hapa Chepkorio, pia tuko na mpango katika ile mpango yetu ya mambo ya transformation ya Kenya. Hapa Chepkorio tuko na soko ambayo tutajenga ya shilingi milioni 50, tutajenga soko hapa. Hapa Chepkorio pia ni candidate ya affordable housing, katika ile affordable housing ya Elgeyo Marakwet. Chepkorio hapa ni moja ya sehemu ambayo tutajenga, tutakuwa na mpango ya affordable housing. Na kazi zile zingine zote nimesikia, ya stima, ya barabara, ya zile zingine zote, tutashirikiana pamoja na nyinyi. To all the other people that are working with us in this space, that are sponsors, the people that are managers, we want to work together towards developing this resource, a great resource for Kenya and a great resource globally. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Elgeyo Marakwet. Nyinyi ni watu wa bidii, mumechunga mazingira kwa njia ya kipekee. Mimi nataka niseme pongezi. Kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi, niliwaambia juzi wakati nilikuwa hapa Elgeyo Marakwet ya kwamba mambo ya Flospa tunashughulikia. Sasa tumemaliza na tume award contract, na mwenye kuja kuendesha hiyo maneno sasa atakuja hapa kiwanjani. Wewe governor ujipange na watu wako ndio tuweze kuendesha hiyo kazi. Kazi yenu ya County Aggregation and Industrial Park